ewogwe ngabagira one kushobokea familia za unanitia aibu braza, unapenda kukisi familia, kisi familia za watu. Unamwacha mtoto tena, umjui tabia zake shemeji yako wewe. Heshimu mangu shemeji yako wewe, heshimu mwacha hapo. Piga naye picha kawaida. Ameanza tabia zake huyu. Shemeji yake cheki anapomshika. Shemela. Shemuko. Tabia hizi watakupakata brother. Haya, shimira shimu kweli wewe, mbona unikani shimejiangu? Acha wewe.